nataka kusikia kishindo cha vijana wenye nguvu, vijana wa Dr. Samia. Sawa Kwa hiyo nitahesabu 1, 2, 3 alafu nitasema first time voters. Unanyanyua mkuu yote, naomba kuitambua, muda sio rafiki. Naomba kutambua itifaki. Naomba kutambua itifaki ya kila mmoja aliyekaa, aliyesimama, wote mlioko kwenye ukumbi huu. Naomba kutambua itifaki ya waandishi wa habari wote mliopo katika ukumbi huu. Naomba kutambua itifaki ya hamasa wote mliopo kwenye ukumbi huu. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu aliyekulinda akakufikisha salama hapa pamoja na msafara wako. Lakini vile vile tunamshukuru Mungu sote kwa kuwa salama na kumaliza tukio letu la kutembea salama, na tunaamini Mungu atatulinda hapa, tutamaliza salama na kila mtu atarudi alikotoka salama. Ndugu mgeni rasmi, naomba sasa niende moja kwa moja. Kwanza, tunapozungumzia first time voters tunazungumzia watu gani au tunategemea nini hapa? Ndugu mgeni rasmi, first time voters ni wale wote ambao mwaka 2020 umri haukuwaruhusu kupiga kura, na sasa wamefikisha umri au mpaka itakapofika Oktoba watakuwa wamefikisha umri wa kupiga kura kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake, pamoja na wabunge, pamoja na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo hawa ndio first time voters ambao tunawazungumzia. Na mheshimiwa mgeni rasmi, nakumbuka katibu wa idara kaka yangu Emmanuel alitoa taarifa pale tukiwa Kampala kwamba tunategemea kuwa na vyuo vikuu kutoa kura zaidi ya milioni 3. Lakini baada ya utafiti ambao tumeufanya, ambao ni sample tu, hatujaenda bado kwenye details, tayari tunaona kupishmiwa kwa huu utafiti ambao umefanyika chini ya kaka yangu mkuu wa idara Emmanuel Martin pamoja na uongozi wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam ukiongozwa na Igobano, pamoja na viongozi wote wa Senate na walezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunaamini kabisa vyuo vikuu tukiungana na wanafunzi wa sekondari hawa tuliowasema, tuna uwezo peke yetu tu tukamweka Samia madarakani kwa ushindi wa kishindo. Ndugu mgeni rasmi, shughuli ya leo imeandaliwa na vijana wa AFM. Naomba kuchukua nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wangu, katibu na kamati yake kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya. Vile vile naomba kutoa pongezi kubwa kwa uongozi wa Senate mkoa wa Dar es Salaam, uongozi wa UVCCM mkoa ukiongozwa na kaka Igobano, lakini pia nitoe pongezi kwa viongozi wa wilaya wote UVCCM na CCM kwa ujumla, kwa sababu kazi hii unayoiona mheshimiwa mgeni rasmi sio kazi iliyofanywa na mtu mmoja au wawili, wala sio kazi iliyofanywa na AFM peke yake. Tulisimama wote kama mtu mmoja, tulishirikiana, na ndio maana unaona mafanikio makubwa yaliyo mbele yetu. Ndugu mgeni rasmi, vikundi vya hamasa unavyoviona vimeletwa na makatibu wa UVCCM kila wilaya wakiongozwa na katibu wetu wa UVCCM wa mkoa, na naomba kipekee niwaambie mmeupiga mwingi na chenchi imebaki. Baada ya kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, naomba sasa nikupongeze wewe. Una kazi nyingi sana na una ratiba kubwa ya kitaifa, lakini hata hivyo ulivyopokea huu mwaliko uliweza kukubali kuja. Sisi tunajisikia kuheshimiwa sana na upendo wako ulivyotukumbatia wana Dar es Salaam, vyuo na vyuo vikuu pamoja na wanafunzi wa sekondari. Tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akubariki. Naomba kuwatambua walezi wenzangu wote walioko mahali hapa na kuwapongeza kwa juhudi kubwa wanazofanya kuwalea vijana
ambapo tunategemea hata ili kundi la first time voters bado liko mikononi mwa walezi hawa ambao wanafanya kazi nzuri. Wapigeni mikono makofi walezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia kipekee kabisa niipongeze Tume ya Uchaguzi kwa kutuongezea muda wa kujiandikisha, lakini pia kuboresha taarifa zetu kwenye BVR. Kwa nini nasema hivi ndugu mgeni rasmi? Wakati mkoa wa Dar es Salaam tulipofanya kwa mara ya kwanza kupitia first time voters na kuangalia pale FM, mgeni rasmi alikuwa naibu spika Mheshimiwa Zungu. Lakini waliomba, wakasema wengi wako likizo kwa sababu ile tarehe ilikuwa ni tarehe ambayo vyuo vikuu vilikuwa havijafunguliwa. Na tunaona leo ile tarehe 21 mwezi wa 3 waliokuwepo wengi walikuwa diploma 1, diploma 2 na certificate. Kwa hiyo tunawapongeza sana Tume ya Uchaguzi kwa kusikia kilio cha vyuo na vyuo vikuu, na sasa daftari tumepewa muda tena wa kuboresha taarifa zetu. Maana yake wote kwa umoja wetu sisi na walezi wote tunaahidi kwamba tutahakikisha wanafunzi wote wanajiandikisha na wanapiga kura ifikapo Oktoba 2025. Mwisho ndugu mgeni rasmi, naomba kukuahidi kazi kubwa 4 ambazo tutafanya. Kwanza, tutaendelea kuwatambua first time voters wote ambao bado hawajajiandikisha au hawajaboresha au kuhuisha taarifa zao kwenye daftari la kupigia kura. Namba 2, tutahakikisha vijana hawa wote wao wenyewe kwa ridhaa yao wamesema wamemchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ndiye watakayempa kura ya ndio, pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Piga makofi mengi. Leo tutazindua Samia First Time Voters, ambayo tutakupa nafasi hiyo utuzindulie, lakini kila mtu atatakiwa kufollow linki mtakayopewa ya Samia First Time Voters, na tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi ikawe ni ya mkoa wa Dar es Salaam na mikoa yote, ili wote twende kwa pamoja na tuhakikishe kwamba sisi ni wasomi, sisi ni watafiti, tumefanya utafiti wetu na tumejiridhisha. Tuko tayari kusimama imara tukiwa na viongozi wetu kuhakikisha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anashinda ushindi wa kishindo, lakini vile vile kuhakikisha Chama cha Mapinduzi, chama imara, chama bora kuliko vyote, kinaweza kupata ushindi wa kishindo na tuendelee kuipeleka nchi yetu kwenye nuru kubwa iliyojaa maziwa na asali. Baada ya kusema hayo, nashukuru kwa kupewa nafasi hii. Niko tayari kusubiri wakati wa uzinduzi ili tuweze kupiga hashtag yetu. Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Dr. Sirieli. CCM oye! Na wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa.